يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له، ولا نظير له، ولا وزير له، ولا ند له. خلق فسوى، وقدر فهدى، وأخرج المرعى، فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدًا عبده ورسوله، نبي سلم الحجر عليه، ونبع الماء من بين أصبعيه. اللهم فصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله جل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، baada ya kumshukuru na kumhimidi Allahu Jalla waala, pamoja na kumtakia ziada za kheri na kumsalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inapaswa kila wakati, kila saa, kila dakika na kila sekunde tuwe wenye kuhusiana katika suala la kumcha Allahu Jalla waala. ولست أرى السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد. نمسي كون وتليف فراح يا مايشة هبا دنيا نكشو آخرة كوا إنا باتكانا كتيكا كوكوسانيا مالي، ولكن التقي هو السعيد. لكن مشامونغو أنا مخوف الله، أنا تراجي ثواب زا الله نجنة، huyo ndo mtulivu hapa duniani na kesho akhira insha Allah. Ayuha almu'minun, Allahu tabaraka wa ta'ala anasema katika suratul anbiya, sura ya mitume, katika aya ya 107, aya iliyokuwa maarufu sana, waislamu wote wanaifahamu aya hii, lakini tumekosa tatbiki yake, kuifanyia kazi aya hii ambayo imemnyanyua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Allah anasema: wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamin, na hatuja kutuma ewe Muhammad isipokuwa kuwa ni rehema kwa viumbe wote. Kati yetu kila mmoja ana tafsiri yake ya neno la rahma. Kiswahili kina misamiati michache sana kutafsiri neno la rahma. Wako watakaosema huruma, wengine watasema ni neema. Lakini unapomwomba Allahu Jalla wa Ala ya arhamar rahimin,
ewe mwenye kurehemu, turehemu ya Rab. Unakuwa unakusudia Allah akupe kitu gani? Au unapomwombea maiti Allah amrehemu, unakusudia jambo gani? Rahma zipi ambazo Allahu Jalla waala anamwambia bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, wama arsalnaka, ma ni adatu hasrin, inakataa kwamba hatukukutuma ewe Muhammad huko duniani isipokuwa kuwa ni rahma, tena lil alamin, kwa viumbe wote, binadamu, majini, waislamu, waumini, wanafik, makafiri, wanyama na vyote visivyokuwa na uhai. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katumwa kuwa ni rahma. Na aya hii inatuhimiza katika maisha yetu tuishi maisha ya manhajur rahma, tuwe tunaishi na rahma hizi ambazo Allahu Jalla waala kamtuma nazo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine mtume anasema, innama ana rahmatun muhda, hakika ya mimi ni rehma iliyoletwa zawadi kwa ummati Muhammad. Siku moja masahaba walimwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, waombe dua mushrikina waangamie, wafe, wanatuadhibu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, innama ma bu'istu la'anan, sikutumwa mie nije kulani watu, kuombea watu mabaya. Innama ana rahmatan muhda, mimi ni rehma iliyoletwa zawadi kwenu. Manhajur rahma ni manhaji ambayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallama kawaambia masahaba zake wanapowalingania watu, yasira wala tuasira, wafanyieni watu wepesi katika dini, msiwape uzito. Yasira wala tuasira, bashira wala tunafira, wabashirieni watu ya khairi katika dini. Ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi. Walan yushadda ad-dinu ahadun illa ghalaba, hakuna yoyote atakayefanya dini ya Uislamu kuwa nzito, ina mambo makubwa, isipokuwa itamshinda yeye mwenyewe. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katumwa kwa rahma. Tutizame vipi bwana mtume ni rahma kwa waumini, vipi bwana mtume ni rahma kwa makufar, vipi bwana mtume ni rahma kwa hayawan, vipi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma kwa jamadat, vitu visivyokuwa hata na uhai. Na manhaji hii ndio manhaji waliokuwa nayo mitume iliyopita. Allahu Jalla waala anamtuma Sayyiduna Musa aende kwa Firaun. Firaun ambaye kasema, kajita, ana rabbukumul a'la, mie ndo mola wenu mtukufu, najua mnao miungu wengine, lakini Firaun anasema yeye ndo mtukufu na mkubwa zaidi. Allah anamtuma mtume wake Sayyidina Musa aende kwa mtu aliyevuka mpaka kiasi hicho. Idhahaba ila Firauna innahu tagha, kavuka mpaka. Lakini Allah wakati anamtuma Sayyidina Musa na ndugu yake Harun anawaambia, idhahaba ila Firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkara au yakhsha, mkenda kazungumzeni naye maneno yaliyokuwa laini, pengine atakumbuka au atakuwa na hofu ya kumogopa Allahu Jalla waala. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na manhaji ya rahma, na ndivyo alivyokuwa akiishi na masahaba zake. Dakhala a'rabiyun, aliingia bedui mmoja katika msikiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam, fabala fi masjid, akafanya haja ndogo msikitini. Masahaba wakenda kumvamia bedui yule, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, da'u wala tuzrimu, muacheni wala tuzrimu, amalize haja yake, musikate. Masahaba wakamwacha bedui yule akafanya haja yake. Badala ya kumaliza, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita bedui yule na kumfahamisha
kwamba hii misikiti imejengwa kwa ajili ya ibada ya kuswali na kusoma Qur'an, haijajengwa kwa mambo kama ambayo wewe unayafanya. Lakini bwana mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akampa da'wa, akamwambia aslim, silimu. Bedui yule akasilimu. Bwana mtume akamwambia omba dua. Akaomba dua, Allahumma ewe Mola, nirehemu mimi pamoja na Muhammad, wala tarham ma'ana ahada, usimrehemu mwingine yoyote. Hawa masahaba zake wakati ninafanya haja hapa walitaka kunipiga. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dhayakta rahmatallahi alwasi'a, umeidhiki, umeibana rehma za Allah zilizokuwa pana. Kwa nini umetaka dua hii nipate mimi na wewe? Waombe na hao walikuwa wengine. Manhaji ya mtume ndivyo alivyokuwa akiishi na masahaba zake na nyumbani kwake na watoto wadogo na aliyokuwa anawajua na aliyokuwa hawajui. Bwana mtume alikuwa akiishi na manhaji ya rahma pamoja na waumini wake. Mmoja katika masahaba aliingia msikiti wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam huku anafanya haraka, anawahi kupata jamaa. Bwana mtume yupo katika rukuu, yeye anakimbia, lakini alifika kwenye kiguzo, akafanya zahma pale msikitini, watu wakashtuka kwa haraka zake za kuwahi swala. Na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha ataitumus salata, mnapokwenda kuswali njooni kwa utulivu, fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu, mtakapomkuta imamu katika hali yoyote na nyie mfateni. Imamu ana rukuu na wewe rukuu, ukimkuta imamu kasujudu na wewe sujudu. Wengine wanamsubiri imamu asujudu au yupo katika tahiyatu mpaka asimame. Bwana mtume anasema fama adraktum, hali yoyote mtakayomkuta imamu unganeni naye, fasallu wama fatakum, na kile ambacho kimekupiteni fatimu, kamilisheni. Kafanya haraka, akafanya inziaji katika msikiti. Masahaba badala kutoa salamu wakamtizama kwa jicho la kukasirika, kama si msikitini tuwe tunaswali. Ikawa mmoja wetu kila wakati simu yake inalia yeye tu, anatuharibia sala zetu, hajui kama anaingia msikitini, hajui kama kadha. Masahaba wakamtizama kwa jicho la kumgomba. Lakini bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alipogeuka na kumuuliza nani aliyekuwa na haraka vile, akasema ana ya Rasulullah. Mtume akamwambia zadakallahu hirsa, Allah kuzidishie pupa katika dini, walakin lam taud, lakini usirejee tena. Ndo baadaye akamfahamisha hadithi yake ya kwamba mnapotaka kuifuata sala muifate hali ya kuwa mna utulivu. Hii ndio ilikuwa manhaji ya mtume, manhaji ya rahma, manhaji ya kuwaita watu katika dini, manhaji ya kuombea ya kheri. Bali hata al-kuffar, mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Yahudi mmoja akamwambia ya Yahudi aslim, ewe Yahudi we silimu. Yahudi pale pale akaslimu. Bwana mtume akasema alhamdulillah, namshukuru Allah kakuokoa na moto. Linapita jeneza la Yahudi mwingine, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anahuzunika, analia, anasema nafsun aflatatni, yule bwana kishakufa kafiri, anakwenda motoni, nafsi ishantoka ile. Angelikuwa hai laalla angepata da'wa ya Uislamu. Rahma za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo Allah kamtuma nazo zilikuwepo tangia anazaliwa. Mama yake anasema wakati kambeba bwana mtume Muhammad ilitoka nur adhaat, ikawa inang'ara katika makasri ya Sham. Nuru ilianza hapo na rahma za mtume zilianza hapo, ikawa inazimika kidogo kidogo wakati alipokufa yeye. Lakini bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatun muhda, makafiri wanapata rahma za mtume wakati yeye yupo. Allah kawaambia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah hawaadhibu, hawaletei adhabu ya hapo kwa hapo madhali Muhammad wewe upo. Bali hatta almunafiqin, mtume alikaa nao vizuri, hakuwafedhehesha, alikuwa kiswali nao, wala hakuhalalisha damu zao. Bali rais wa wanafik Abdullah ibn Ubay ibn Salul amefanya mambo ya kuyafanya. Wakati amekufa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka anataka kwenda kumswalia rais wa wanafik,
Na tunambiwa innal munafikina fidarkil asfali minan nar. Wanafiki wako chini sana ya moto kuliko hata hao makufar. Lakini alivyokufa hali aliyokuwa nayo, Bwana Mtume katoka anataka akamswalie. Saidna Umar akaja kwa jaraa, kwa ujasiri wake, ya Rasulullah unakwenda wapi? Abdullah bin Ubay bin Salul, tunakwenda kupigana vita vya Uhud. Karudi na watu 300, kawashajihisha hawajenda vitani. Amefanya kadha, kachongesha kadha, amefanya kadha. Anaambia la, Allah hajanizuia. Allah kanipa khiyari. In tastaghfir lahum au la tastaghfir lahum. Ikiwa utaombea msamaha au hujaombea msamaha. Kwa mimi nakwenda. Pale pale Allahu Jalla wala anamteremshia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala takum ala kabri. Usimswali yoyote Muhammad katika hao. Lakini alikuwa na manhaju rahma. Manhaju rahma haimchukii mtu anayefanya maasi. Inachukia maasi. Na siku ya chukia tu peke yake, bali inamtakia mtu yule hidayah. Allah lini atamuongoa huyu? Lini huyu atarudi awe ni katika watu wa khairi? Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata makufar alikuwa anashafaka nao, lini watapata hidayah ya Uislamu? Ndio Allah anamwambia wa marsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukutuma we Muhammad isipokuwa rahma. Mwingine sahaba anahadithia kadhia ile ile ya sala. Anasali msikitini, bwana mmoja amekwenda chafia. Sahaba anaswali akamjibu yarhamkallah. Katika fikhi haijuzu. Ikiwa unaswali mwenzio amekwenda chafia, wewe upo ndani ya swala unamjibu yarhamkallah. Masahaba wakataka kugeuka kumtizama juu ya jambo lile alilofanya ndani ya swala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama alivomaliza kuswali, sahaba anasema ma qaharani wa ma zajarani wa ma darabani, hajanipiga Mtume, hakunigomba wala hakunikemea, sijawahi kuona mwalimu aliyokuwa mwalimu bora kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Manhaji yake ilikuwa hivi, alikuwa akiishi na rahma, akiwatakia watu wote khairi. Na ndio maana mitume wote walivyoambiwa waombe dua zao, Bwana Mtume akasema duai iddakhartuha li ummati shafa'atan yawmal qiyama. Mimi siombi dua. Dua yangu naiwekea ummati wangu Muhammad shafa'a siku ya kiyama. Katika rahma ya Bwana Mtume hakubali Muislamu akae motoni milele. Kutakuwa kuna shafa'a. Watu wengi sana watatoka motoni kwa shafa'a ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manhaji yake ilikuwa manhaji rahma. Siku hiyo watu watafufuliwa, kila mmoja nafsi yangu. Bwana Mtume anasema ummati haridhiki. Na Allah jalla wa ala akamwambia wala saufa yutika rabbuka fatarda, Allah atakupa Muhammad mpaka uridhie na utakachoridhika. Moja katika hayo ambayo Bwana Mtume atakayopewa yatakayomridhia na atakayoridhika ni kuwatoa ummati Muhammad motoni. Lakini tunaishi katika maisha ya manhaji yake ya rahma, kwa sababu anasema irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, kuoni huruma, kuona huruma liko ardhini atakurehemoni man fis sama Allahu jalla wa ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo ndiyo iliyokuwa manhaji yake ya rahma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. لا والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصلي وسلم على سيدنا محمد في الآخرين،
وصلي وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين أيها المؤمنون ونمتوم صلى الله عليه وسلم حكوا نرحمك وأميني بكياك ولا سكوا ونافك بكياك ولا سكوا مشركين بكياك ألكوا نرحمة مهدا حتك وحيوان ونعمة إن إليزيوا katika kitabu cha Ash-Shifa li ta'rifi huquqi al-Mustafa cha Qadhi Iyadh anasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallama aliingia katika bustani miongoni mwa bustani za Madina akamuona ngamia ngamia badala kumuona bwana mtume sallallahu alayhi wasallama pale pale akatoa machozi na pia al-Imam Tirmidhi ameieleza riwaya hii bwana mtume akafahamu akamsogelea yule ngamia akauliza man sahibu hadha aljamal huyu ngamia ni wanani akatokeza kijana wa kiansara akasema wangu huyo ya rasulullah bwana mtume akawaambia kanishtakia kwamba unamweka na njaa na unambebesha mizigo iliyokuwa mikubwa kwa hiyo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rahmatan lil alamin kwa limwengu zote bali hata kwa jamadat kwa vitu visivyokuwa na uhai na visivyosema bwana mtume alikuwa rahma katika hadithi ambayo imefika haddi ya tawatur tukisema haddi ya tawatur manake masahaba zaidi ya 17 kila mmoja anaeleza kisa hicho kisa tu Haninul Jizi bwana mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na mimbari yake akihutubia katika msikiti wake wa Madina masahaba wakawa wanakwenda katika miji tofauti mmoja akaja akamwambia ya rasulullah tunataka tukutegezee mimbari nyingine ilikuwa ni vigazi tu vitatu bwana mtume akivipanda katika mimbari yake hiyo akasema marhaba ikaondolewa mimbari ile ya zamani imekuwa pembeni bwana mtume akaja anapanda mimbari nyingine siku hiyo kishaekiwa mimbari mpya mtume anapanda Masahaba wa mundani msikitini wanasikia aninul jidhi kigogo kinalia Masahaba na wao wakaanza kulia kila mmoja anaeleza riwaya yake imefika hadi tawatu kila mpokezi wa hadithi anazungumza hilo kigogo kinalia kwa nini amekuwa pembeni kinatumika kigogo chengine bwana mtume sallallahu alayhi wasallama akaondoka taratibu kukifata kigugu kile akawa ni mwenye kukinyamazisha na kukibembelezesha kama mtoto mdogo huku masahaba wanaona miujiza mikubwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia kwamba hichi kigogo nimekipa khiari kwa sababu kimekuwa na shauku kirudi yeye katika member ili nikitumie lakini nimekipa khiari kwamba nirudishe katika member au akae hapo hapo member hiyo ije kupandwa na watu wa peponi iwe member ya wacha Mungu na aulia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake hii member kigogo kimechagua akhira kuliko hapa ya dunia kisha mtume akawaambia lau kama nisingelikilazimisha kunyamaza kingelia hivi ila yaumil qiyama mpaka siku ya kiyama kwa huruma zake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kigogo amekwenda kukinyamazisha Sheikhu Al-Hasan Al-Basri avokuwa akihadithia hadithi hii analia sana akihadithia hadithi za kigogo hichi membari hii ya mtume iliyokuwa na shauku ya mtume akilia sana akiwaambia ibadallah enyi watu aljidhu yahinnu ila rasulillah kigogo kinalia kina shauku ya kutaka kukutana na mtume fama baluna nahnu sisi hali yetu ikoje shauku yetu katika nyoyo zetu ikoje na kumuelewa mtume na kumjua mtume na kumuona mtume kumfanyia ziara mtume shauku yetu ikoje bali sijidhi peke yake jamaadat bwana mtume alipanda katika mlima wa Uhud fartajafa aljabal jabali likatetemeka mtume akamwambia uthbuti ya uhud fa inna fawqaka nabiyyun wa shahidai juu yako kuna mtume na juu yako kuna mashahidi wawili
kilitetemeka Uhud na ukubwa wake uliokuwa nao, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kapanda akautuliza ulima wa Uhud. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo tunatakiwa katika maisha yetu tuishi manhaji ya rahma, ya kuonea na huruma katika jamii zetu. Kuna watu hatuwaoni msikitini kuja, tuone huruma katika jamii zetu. Kuna wengine alfajiri hawaji katika jamii zetu. Kuna kadha wa kadha ambayo sisi kwa muono wetu tunasema, ah, fulani kapotea, ah, fulani muache. Na nilikwambieni kwamba hatathubutu katika kadha hiyo, si manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam manhaji yake ilikuwa ni hiyo ambayo Allah jalla wa ala kamwambia, fabima rahmatin min Allah lintalahum, kwa rehma za Allah Mtume kawalaini, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik. Unafikiri ule ummati wote uliomfuata Mtume, Mtume alikuwa si mtu mkali, si mtu wa ghadhabu, illa katika maharimi yake Allah. Watu wakisogea katika kuharibu dini au katika kufanywa maasi, Bwana Mtume alikuwa mkali. Lakini kawaida manhaji yake ilikuwa ni manhaji rahma. Ibadallah, ala inna yawmal jum'ati sayyidul ayyam, fasallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi, laylan wa nahara, sirran wa ijhara, dhil wajhil anwar wal jabinil azhar, ash-shafi'il mushaffa', inna allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله. وارض اللهم عن بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحة، اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحة، طهرنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحيم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحيم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحيم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا كأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.